majengo barabara mbalimbali za jiji la Nairobi na magari ya uchukuzi wa umma linaendelea kwa sasa. Zoezi hilo lilianza kituo cha mabasi cha Kencom huko Katibu katika Wizara ya Uchukuzi na Miundo Msingi, Paul Maringa akihudhuria. Hebu sasa tuungane na mwandishi wetu Mark Namaswa ambaye yuko pale Kencom na tupashe mengi zaidi kuhusiana na zoezi hili. Mark Namaswa, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tupashe, ni zoezi lipi ambalo linaendelea katika vituo hivi vya mabasi katikati mwa jiji la Nairobi? Naam, hii ni baadhi ya mikakati ya taifa la Kenya kujaribu kuimarisha vita dhidi ya kusambaa kwa virusi vya maradhi ya corona ambavyo sasa vimetikisa ulimwengu mzima. Hapa katika kituo cha mabasi cha Kencom katikati ya jiji la Nairobi bado tunamsubiri waziri wa uchukuzi, ama bado tunamsubiri katibu wa wizara ya uchukuzi akifika hapa kutupa hotuba kuhusu mikakati ya taifa hili kuhusiana na kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya corona hususan kwenye magari ya uchukuzi. Tangu asubuhi tumekuwa tukiona makundi ya watu wakipuliza ama wakinyunyiza dawa kwenye mabasi ya uchukuzi hapa kwenye kituo cha mabasi cha Kencom, na pia wakiweza kuwapa watu vitakasio vya mikono ama hand sanitizers kila mtu kwenye foleni kabla ya kuingia kwenye basi. Ndiposa hivi sasa hiki ndicho kituo tu cha kwanza ambacho zoezi hili linaanza, lakini tunatarajia kwamba zoezi hili litaendelea katika vituo vyote vya uchukuzi wa umma jijini Nairobi. Kumbuka kwamba watu wengi wamekuwa wakieleza hofu yao kuhusiana na usafi ama hali ya usafi katika mabasi ama magari ya uchukuzi ama matatu kama inavyojulikana humu jijini Nairobi. Ndiposa hivi sasa zoezi sio tu la watu kuweka mikono yao safi, lakini pia kuhakikisha kwamba mahali wanapoketi katika mabasi ya uchukuzi wa umma yana usafi ama viwango vya usafi vinaweza kukinga hali ya maambukizi ya virusi vya corona. Kumbuka katika ukanda wa Afrika Mashariki ni taifa la Uganda peke yake ambalo bado halijarekodi kisa cha maambukizi ya corona. Kenya ina visa 7. Kumbuka pia Tanzania, Somalia, Sudan zote zimekuwa na maambukizi hayo mpaka taifa la Rwanda. Na ndiposa hivi sasa tunatarajia hotuba ifike ama kikosi kutoka katika wizara ya uchukuzi kifike hapa na kutupa hotuba kuhusiana na mikakati ambayo itakuwa inaandaliwa. Na taifa la Kenya limekuwa na mikakati, kila siku tunapewa hesabu za maambukizi imefika wapi. Kufikia sasa hotuba ya jana ya waziri wa afya Mutahi Kagwe ilitupa hesabu ya watu kufikia 7 hivi. Na ulimwengu mzima bado umo mbioni. Mataifa kama Uchina, mataifa kama Italia, mataifa hayo yamepata mpigo mkubwa sana kutokana na maambukizi haya. Na ndiposa maafisa wa serikali ya Kenya wamekuwa wakisema kwamba wanatumia mafunzo kutoka kwa mataifa yale kuhusiana na kukabiliana na kusambaa kwa maradhi haya. Ndiposa hata watafiti wa masuala ya afya wamekuwa wakisema kwamba hawaelewi kwa nini kufikia sasa mataifa ya bara Afrika ambayo yanajulikana kwamba haina miundo msingi ya kushughulikia idara kama za afya, lakini wanashangaa kwa nini idadi hii haijapanda. Wanauza maswali iwapo ni swala la watu wachache kupimwa ama ni hali tu ya bahati ambapo bara Afrika halijapata visa vingi. Ndiposa hivi sasa hebu tuweze kujipanga kuhusiana na hotuba ambayo tutapewa na maafisa wa wizara ya uchukuzi kuhusiana na mikakati ya kupuliza ama kunyunyiza dawa ya kuweza kuua viini ama virusi katika mabasi ya uchukuzi humu jijini Nairobi. Kwako Nick. Na pengine Mark na maso manake kuna agizo ambalo lilitolewa na waziri wa uchukuzi Bwana James Masharia kwamba abiria wote ambao wanaabiri magari ya umma waoshwe mikono ama wanaoishwe mikono kutumia zile dawa za kutakasa mikono. Pengine hili umelishuhudia katika vituo vya mabasi jijini? Na maswali ambayo tumekuwa tukiuliza wahudumu wa uchukuzi wa umma ni kuhusiana na iwapo wataweza kuendeleza zoezi hili la vitakasio vya mikono kwa kila abiria. Wamesema kwamba bei yake imekuwa ghali. Na jana katika hotuba ya waziri wa afya Mutahi Kagwe alielezea kuhusiana na mikakati ya serikali kuweza kushusha bei chini ya vitakasio
vya mikono ama hand sanitizers. Kumbuka Wakenya ni watu wa ajabu. Kukitokea mkasa ama mkosi wa aina hii, watu huchunguza ni vipi watatengeza senti. Na kumekuwa na visa vya watu kuanza kuuzia watu vitakasio mikono bandia. Niposa alikuwa anasema kwamba kutakuwa na mikakati ama uhusiano kati ya serikali na kampuni kama za kutengeza sukari, ili waweze kutengeza aina fulani ya pombe julikanayo kama ethanol, ambayo mara nyingi hutumika katika kutengeza vitakasio vya mikono. Niposa hivi sasa pia tutapata kujuzwa iwapo wale wahudumu wa magari ya umma wanaweza kumudu gharama ya kutakasa kila mtu ambaye anaabiri magari yao, iwapo bei itashushwa chini na iwapo watashirikiana na serikali ama gharama itakuwa yao. Nick. Na asante sana Mark na Mas.